Mzee Saidi mtani wako yuko nusu finali michuano ya kafu. Sawa. Mtani wako anakwenda kuchukua ubingwa wa ligi. Mtani wako bado yuko FA. Sawa. Basi mpe hongera. Ah, nampa hongera. Sikiliza, mimi ni Mtanzania halisi kabisa. Sio kupapasia. Timu ya timu ya Yanga ni ya Tanzania. Tutaongea ndani kwetu. Tutataniana ndani. Hampo, mpo, hampo. Lakini kwa kitendo walichofikia na jinsi walivyojipanga, hongera, lazima tuwape kongole yao. Wanacheza mpira mzuri. Umeona bwana, wanajua kwa kwamba tunafanya nini. Dio. Hata na wao ukati wanahangaika, walikuwa Dio kama sisi, sisi tulikuwa bora zaidi. Umeona bwana, wanakuja Waarabu wanagongwa wanaondoka, wanakuja kina nani wanagongwa wanaondoka, lakini mkumbuke hiyo ile timu mbovu imemfunga mtu kwenye ligi ya mabingwa saba. Hiyo ile timu mbovu ninyi eh, ndio maana yake kuna nani mwingine? Mwenzetu alikimbia mapema akakimbilia kwenye wepesi. Sasa Mzee Saidi, kwa hili tunalizungumza mimi na wewe kwamba wewe mashindano yote tayari umesha. Mimi nimeshatoka. Eh, alafu mwanzo kwa bado yupo. Na ile kauli yako kusema kwamba kuenjoy ball. Yeah. Nani sasa msimu ameenjoy ball? Wewe au mtani? Mimi. Yeye yule kaenjoy kuchukua makombe. Mimi nimeenjoy ball bwana wewe. Acha mchezo bwana. Acha mguna mtume mpira umepigwa shehe. Mpira umepigwa. Ndio maana nilikuwa nakwambiaje. Yaani kwa wale tulio nao wazuri na hao wa draw draw ndio walikuwa wanakopu na wale wazuri wazuri. Ndio tumefikia pale. Tumengangania nafasi yetu ya pili. Azamu angekuwa mzuri si angechukua nafasi ya pili? Yeye amekutoa FA. Eh, sawa, asikanibahatisha. Amini nakwambia Azamu kanibahatisha. Msimu huu amechukua point 4 kwenye ligi kwa. Eh, sawa. Na mpira wenyewe ukoje? Mpira ule wa kwenye ligi mimi nimeuangalia mechi ya mwisho. Wale walikuwa wachezi mpira ila walikuwa wanakumba. Unaelewa kukumba? Yaani wale wamekumba mpaka wamejisahau wanaenda kujifunga wenyewe. Sio wamejifunga wenyewe. Ile goli la kuna. Eh, manake waliacha kucheza mpira. Mguu wa shingo mguu wa roho. Ha, mpira gani huo? Na hata jana wewe kuona mpaka yule mtoto Kanuti kakashika kapiga teke. Mpira gani ule? Sema mzee. Yaani wao wamepania. Yaani Azamu na Simba wakikutana utafikiri kama vile Simba na Nyati. Nani atakayewahi kudondoka? Eh! Atakaye kudondoka. Eh, nani atakaye kudondoka? Atakaye dondoka ndio huyo huyo. Eh. Mtani wako kishukuta anacheza na wale wa South Africa Marumo Gallants. Emu baada ya kumtakia heri, maana najua mzee wangu lazima utamtakia heri. Ni jambo gani ambapo unawashauri watakaye? Ah, mimi niwashauri nini? Waendelee tu na hiyo hiyo timu yao, hata sifanye usajili. Waende na hiyo hiyo timu yao. Alafu kitakachowakuta baadaye utakiona. Ah. Mzee Saidi kishukuta tarehe 10 wanacheza. Sawa. Sawa. Kwa hiyo unataka nisemeje? Ni watakie heri basi. Ni watakie heri kwenye mechi yao? Hey. Ah, mimi nataka wafungwe bwana wewe vipi? Ni watakie heri namna gani wewe mjini tunakosa lawa rafiki yangu? Kwenye daladala humo kwanza saizi wananisubiri kwenye madaladala humo. Shida tupu. Maneno ya hovyo, shida, utafikiri Simba hajawahi kuvifanya hivi vitu. Kweli nakela. Na mimi nausisitiza sana uongozi wa Simba. Mwenyekiti wa Simba naitwa nani? Mimi na jina nimemsahau. Mangungu atusaidie bwana, walete wachezaji wazuri. Mangungu, tuletee wachezaji wazuri. Sasa sio yeye anayesajili. Anani anayesajili? Kamati ya usajili, bwana mdogo nao simtia sila. Yeye anaingia kwenye kamati ya usajili. Haingii kwenye kamati ya usajili. Wewe na siku moja walikuwa kwenye jumba gani sijui, kulikuwa kuna mkutano wa Simba. Mangungu akasemaje? Afrika hii mchezaji yoyote tutakayemtaka kwa pesa yoyote tunachukua. Haya ya kwapi? Sisi tunateseka jamani, mbona mnatuonea hivi? Eh? Eba na jana mimi nilikuwa nafanya kazi, ilibidi nishindwe hata kufanya kazi baada ya kufungwa. Ah bwana, iliniuma sana. Nilikuwa na mzee mmoja naye wa Simba. Anasikiliza kwenye redio mimi nafanya kazi. Lete Morogoro, twende lete Malindi, lete Morogoro. Ndio msemo yetu sisi tukiwa kazini. Namuuliza bwana vipi? Ananiambia bwana jamaa ameshatupiga goli la pili. Ah, kazi niliiona chungu. Hapo hapo. Ah, niliiona chungu mdogo wangu, sikuwa na raha kabisa. Na ni nyumbani niliondoka saa 8 sijakula, yani nimekwenda kula saa 6, 5 sijui hapo ilala. Hii Simba itakupa vidonda vya tumbo. Sio, itanipa vidonda vya tumbo, tayari na ugonjwa wa moyo kwa ajili ya Simba. Hii nakwambia hata jamaa yangu bodi analijua hili. Yuko jamaa yangu mmoja na jana alinipigia simu. Akaambia pole mzee. Akaniambia bwana, bwana vipi hao watu wako unaelewa? Nikamwambia mimi sijui chochote. Kwanza nimesikiza kwenye redio. Nikamwambia kuangalia nimeuangalia. Lakini ukati wewe unaangalia goli ile ilipoingia nikawasha sigara tatu. Huwezi amini. Na yani nakwambia mtangazaji, huwezi amini. Nilivuta sigara kama baniani. Goli lile limeingia. Mimi si nakwambia. Sawa, goalkeeper tulionaye hana experience bado. Mimi siwezi kumlaumu.
ila nawalaumu viongozi. Unawalaumu kwa lipi? Yani kutufanyia usajili ambao sio. Sisi kufika hapa ni viongozi bwana mpaka moka sema. Sawa, sasa Mzee Saidi, mimi nakupa nafasi. Eh. Tuchukue sasa. Ndio unaambiwa kwa nenda pale Yanga kachukua wachezaji wanne. Kutoka pale kwa mtani. Wewe nia yako ni mtaje Mayele. Na mimi Mayele si mtaje. Sisi yasema mtaje Mayele. Mayele striker wa kawaida tu. Mimi kwa nini nimekwambia mtaje? Ah, ndio na mimi naanza na huyo huyo Mayele. Mayele striker wa kawaida. Mimi nakwambia kweli. Striker wa kawaida. Kwanza nikwambie anafunga magoli mepesi. Mzee Saidi. Eh? Nimekwambia uchague wachezaji wanne, achana na Mayele. Pale wa kumchagua mimi kila siku nalia na Bangala. Bangala kwa. Ah, namba 6 ile nzuri. Baada hapo nafuata Stefan Aziz Ki. Ah, yuko wapi? Wasi ndio kwa namsifia. Nilikuwa namsifia kipindi kile anakuja. Mm. Sasa hivi mpira hamna tena. Kwa nini kimekuta kitu gani? Shughuli tu pale. Nasikia nyinyi mmefanya mambo yenu. Mambo gani? Alafu ngoja mimi nikwambie. Uchawi hamna kwenye mpira. Mimi sijasema uchawi mzee wangu. Eh, hey, wewe hujasema. Wao umesema hivi. Umetia saini ya dole gumba. Sasa mimi nakwenda moja kwa moja kwenye muongozo. Nakwambia hivi, kwenye mpira uchawi hakuna. Nisikilize vizuri mdogo wangu. Mimi mwenzio nimeshaongoza mpira. Sijafika katika ngazi kubwa za kuongeza vilabu vya Yanga, Simba, si nani. Lakini mimi Dodoma nimewahi kuongoza mpira. Umeelewa? Hapa pia. Mpira kwanza cha kwanza wanasema nidhamu wachezaji. Alafu la pili mazoezi. La tatu fitna. Na mpira una mambo haya matatu. Kwanza fitna ya unje. Nje kabisa. Nje kabisa ya uwanja. Fitna ya pili ndani ya pichi. Ndio uchawi wenyewe huo. Si unaelewa vizuri? Fitna ya tatu hii nimeisahau. Umeelewa? Lakini una mambo haya matatu tu. Umeelewa? Fitna ya nje ya uwanja na fitna ya ndani. Na sasa hivi Yanga si wametuweza, wana fitna nje ya, yani wana fitna ya nje ya uwanja. Wakija uwanjani wamemaliza kila kitu. Saidi wewe umeshuhudia hili. Fitna kwani ni vipi? Ni maandalizi. Kumbe unasema maandalizi. Eh, maandalizi yake. Maandalizi yake lazima yao ya fitina. Shekhe, mpira una mambo magumu. Mpira shekhe una mambo magumu mno. Yani mtu akikufunulia hivi mpira ndio maana Mwenyezi Mungu hautaki. Ha. Yaani Mwenyezi Mungu amesema kitu chochote kinachokuchelewesha kwenda kusali kile hakina heri kwako. Sina kwambia mimi. Yaani chochote kile. Lakini yote turudi. Conclusion yote ya mahojiano yetu mimi. Mimi na wewe. Mangungu. Hebu nitajie katika kamati ya usajili. Yupo nani na nani? Mimi mageni. Try again. Huyo ndugu yako yule. Mimi nashangaa try again. Sijui kawaje yani kapooza yani kawa yani da. Yaani mpaka inashangaza try again. Nini tatizo? Washa msina eh? Inawezekana umemsina. Try again Mangungu. Eh. Alafu kuna jamani watu sajiliwe wachezaji wa maana. Kweli mimi nasema tuache tu fitina, tuache maneno, tuache kudanganyana, tufanye nini? Wale wachezaji tulionao mule. Mimi nitawataja ujue. Ah, tuachane kwanza na kuwataja. Oh, wanatuumiza. Katika Watanzania tuliopo hapa na Mama Samia anayeongoza nchi hii. Wote tumegawanyika katika hivi vilabu viwili vikubwa. Mm. Sijui unanielewa vizuri. Ndiyo. Na tangu wamekuja hawa wasemaji wanaleta vurugu sana ya maneno yasiokuwa na star. Alianza Manara. Mm. Umeelewa eh? Alichafua sana hali ya hewa mpaka ilifikia sehemu washabiki wa Simba wakikutana Simba wa Simba na Yanga hawaelewani kwa sababu ya msemaji wa Simba. Sasa alikamwe na yeye anaenda na yakopu yale. Hayo alikuwa anayaongea mwenzie aliyepita. Manara. Sijui unanielewa vizuri. Sisi mimi binafsi nasema hebu wasemaji wa vyombo hivi vya habari, wasemaji wa hii mipira yetu. Waige mfano kwa Mohamed, waige mfano kwa yule nani yule? Yule mzee anakuaga na masimu mengi. Msemaji wa Masau Bwile. Masau Bwile ulishaona anasema maneno ya ovyo. Akisema neno la ovyo ujue yakaleta utani. Lakini alikamwe anahama kabisa. Badala ya kuongelea soka la Yanga. Nasema kwa Kiingereza nini 430 ndani kabisa aichambue Yanga ili kusudi hata sisi tushawishike kuiangalia Yanga. Lakini yeye kukicha Simba na Mo. Haya, nini sasa?
Asa si mtani wenu? Sio utani ule, na ndio maana nimekuambia hivi. Hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga vimebeba thamana kubwa sana ya nchi hii. Yaani hakuna mtu asiyependa Yanga, hakuna mtu asiyependa Simba. Watu wanakeleka na maneno haya ya kifedhuli, maneno haya ya kijinga. Na ndio maana unafika sehemu mimi naweza nikawa naiombea mabaya Yanga kwa sababu ya msemaji wa Yanga. Hilo wewe unalisemaje? Kwa sababu ya zile kauli. Kwamba wewe unaiombea Yanga kwa sababu ya msemaji. Yule msemaji wao bora tu afungwe ili kusudi asiongee chochote. Sasa nimeiombea mabaya timu ya Yanga. Na mimi ni Mtanzania halisi. Lazima ukipende chako. Lazima ukipende chako ndio baadaye utoke uende ukakipende kitu kingine. Kwa kipi ambacho wewe kinakukera kwa Alika? Maneno yake yale, awe ana star. Yaani akifika akianza kuongea na nyinyi waandishi wa habari, aichambue Yanga. Yanga wanakwenda kucheza Morogoro. Mshabiki wa Yanga mwenyewe ndiye aliyesema maneno kwa kwamba hivi timu utopolo. Na ndio maana mimi hata alipokuaga akiongea nani huyu wa Yanga huyu aliyotoka katika Haji Manara, mimi nilikuwa naondoka, sitaki kusikiliza. Ongea reality ya timu yako, ongea reality ya timu yako inanenda inafanya nini, inataka hivi. Mohamed alikuwa anatembea barabarani kuhamasisha timu. Unakumbuka Alikamwe alimwambia nini? Lakini sasa hivi na wao wamekuja kwa design nyingine, wanaweka na majukwaa kabisa. Kama vile mkutano wa CCM na Chadema. Wapi bwana wewe? Huu mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania ukikaribishwa kaa utulie, kula, kalale na wanao. Sasa uenda anachokiongea ni mahitaji ya timu yake. Sio kweli mahitaji ya timu yake ya Mo? Kumsema Mo? Mimi kimenikera sana, mimi sikufichi. Mo tajiri bwana wewe, duniani anajulikana shekhe. Mo tajiri, huwezi kubishana na tajiri. Na ndio maana Mo kajikalia kimya. Na Mo anachokiongea yuko sahihi. Naongea tena. Kipi hicho? Anatoa pesa, watu wanaenda kuleta mambumbumbu, wachezaji hawajielewi. Na nimekutajia hapa. Hasa sasa hivi unajua mpaka ilifikia sehemu mtu labda yule mtoto akiumia au mzamiru akiumia, hakuna mtu yoyote tunayesema kwa kwamba anaingia fulani. Anaenda kukiwasha nani? Fanya mzamiru kaumia, yule mtoto kaumia. Kanuti. Wewe unamkosea, sema Putin. Ameumia yule, ameumia na huyo. Haya, unampata nani? Sasa ndo timu yako. Ndio maana yake ndio na mimi nawasisitiza viongozi watuletee wachezaji wa maana. Wenye uhakika kwa kwamba sasa jeshi limekamilika, tunakwenda vitani. Sio unakwenda na jeshi alafu mtu mshika silaha ananyongonyea. Wapi na wapi jeshi hilo? Hilo sio jeshi shekhe. Mzee Saidi, baada ya nyie kufungwa jana, ni yupi kazini hapa alikuwa alikusumbua sana? Wengi wa Masai hao hapo, walinzi hao, karaha tupu. Yaani tunagoma, siku moja nimefungwa goli tatu hapa na Waarabu. Nilizima TV, walikasirika vibaya sana. Kama ndio azimie. Sasa penalti mimi niangalie, mimi naumia babu, mimi naumia. Yaani mimi sikufichi Simba ikifungwa mimi naumia. Hivi unaelewa? Wazimie watu TV. Nilizima TV kwa sababu walikuwa wanaongea maneno ya shombo, nikaenda kwenye umeme pa, nikazima, nikamwambia hii ofisi tokeni hapa. Hapa sio uwanja wa mpira. Wao mbona tulikuwa tunaangalia, nikamwambia mnafanya fujo tokeni, na niliwafukuza kweli pale. Waliondoka wote pale. Mzee Saidi, ponapona yako ushinde. Mimi nishinde. Na nasikuficha, kufungwa kawaida. Katika vitu vitatu kuna draw, kuna kushinda, kuna kufungwa. Sasa sio kila siku wewe unafungwa wewe tu bwana wewe. Kila siku unatoaga draw wewe tu ushindi. Na sisi tunataka ushindi. Sasa kama hivi kweli hata bakuli moja tumeshindwa kuondoka nalo mwaka huu. Tena mwaka huu tena hao nao wanaongea tu. Vilienda vikarudi. Hawamo. Na nimesikia tetesi mwakani wanaongea tena. Wanaongea na nani? Na nie. Kama Mangungu na wenzio wasipofanya usajili, wataongea. Alafu nimesikia tetesi kwamba yule mchezaji unayempendaga sana wewe inaonga anaondoka. Anaenda wapi? Warabuni. Wanaweza wakauza, si wao ndio wananunua. Sio mnyonge. Sasa lazima niwe mnyonge kwa sababu yule beki babu na ndio anayetusaidia. Hata lile goli la kwanza dakika ngapi? Dakika ya pili tukatupia yeye. Yanga wamsahau. Yanga wamsahau. Dakika ya pili, si kwa dakika ya pili ile. Katupia. Lile lilikuwa fantastic babu. Ile mashine ile. Mdaka mishale aliona tu umepita mshale mmoja. Hakujua kama mishale mingapi imepita. Yule na yule. Sana lindwa tu na kina Bangala babu, hamna kitu mule. Mule hamna. Saidi, wewe kwenye kikosi cha Yanga unamkubali Bangala peke yake? Basi. Kuna nani mwingine? Mudathiri. Mudathiri mwenyewe alitaka kuja Simba akamnani nani? Hamna kitu bwana, wale wote wale wanasaidiwa tu bwana wewe. Hamna kitu.
Bwana wewe ukienda nyuma ya pazia kuna mambo mengi shehe, wewe acha tu. Eh, si wao watu wanapiga saini sana ya vidole, wewe acha tu. Tunaumia sana yani. Tunaumia. Yani mangungu tunaumia. Jamani, yani naombeni sana mwaka huu mfanye usajili wa kueleweka. Simtukani mtu, simwambii maneno mtu ya ovyo, ila anachokisema tutengenezeeni timu na sisi tushangilie. Kweli tumeshangilia miaka mitatu. Sawa, sasa miaka mitatu ndio basi tena jamani. Ilikuwa minne. Eh, miaka minne ndio basi tena. Watu ongezee basi hata na sisi mwakani tupumue. Asa safari hatuna taba kuli la kunywa maji. Kila siku mabakuli yanaenda kwa wenzetu. Tena mabakuli yanaenda hao kwa jirani zetu. Na mimi nataka mwakani tuchukue kwa wale wale. Alafu uje tena unifuate unihoji. Na mkinyanganya mke wakichukua tena nakuja. Ah, wewe njoo hata kesho njoo. Eh, tena nakwambia kabisa. Malumo Galaxy. Sijawaona. Lakini wale jamaa hatari, Yanga wajipange. Mimi nakwambia kweli. Wale jamaa hatari, Yanga hujaona umejaje kama hatari. Sinasikia kwenye vyombo vya habari, kwani mpira wa Afrika si unausikia kwanza? Mpira wa Afrika unausikia kwanza, baadaye ndio unauona. Zaidi hiyo fix bwana amenipiga fix. Wewe hujawahi kumuona mtu umejaje kama hatari. Hebu ngoja. Galaxy mpaka amepangiwa kukutana na Yanga amecheza na nani? Pyramid. Pyramid wa wapi? Wale si wale wa Misri, wa nini wa Misri wale? Sasa Misri mchezo mpaka kwenda kuwanyanyua. Simba kala goli 4 kule. Unakumbuka Simba alifungwa goli 4? Hapa tukaja tukawalalia goli 5. Sasa ndio na mimi nawaambia kabisa Yanga. Wanaanzia nyumbani wanaenda ugenini. South Africa utoki shehe. Ah, Mzee Saidi umeshindwa hata kuombea yeye. Ah, sasa mimi niombea yeye ya nini? Unaogopa alikama atakusema. Ananisema nani mimi alikama? Tumesema wakishinda anakusema. Ajaribu kujibu. Tena namwambia kabisa ajaribu kujibu alafu twende naye kwenye vyombo vya akijibu njoo. Watakufungia wewe mimi wataniona wapi? Ah, umeona sasa wanipa kesi. Ah, ndio maana yake. Yeye akileta, yeye akileta mimi natupia. Mimi naijua Yanga. Mimi kakaangu kachezea Yanga shekhe. Sasa tusiende huko kwanza, tusiende huko. Leo tumalizia.